Yes, warigani mtazamaji wa Mile Media TZ, the home of entertainment. Tunahakikisha kuwa unazidi kupata habari kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. Sasa miongoni mwa story kubwa ambayo nimechukua nafasi ni namna gani ambavyo imemuonesha Barnaba Classic kuweza kupoteza studio zake, and of course baadhi ya mashabiki muziki wake wameweza kuguswa na kila ambacho kimeweza kuendelea kwenye lifestyle yake. Barnaba Classic ameshare clip video ambazo zimeweza kuonesha namna gani ambavyo ameweza kupata janga kubwa katika career yake ya muziki, na Barnaba alieleza namna gani ambavyo alitoka Arusha kwa ajili ya Malikia wa Nguvu kwenye show yake ambayo alikuwa anatumbuiza na kusupport kitengo hicho. So baada ya hapo alikuwa ana show pengine ndani ya Dar es Salaam. Sasa baada ya kufika eneo la tukio katika show, ndani ya dakika 15 akaweza kupigiwa simu tena na kueleza namna gani ambavyo studio zake zimeweza kuungua, na baadhi ya watu maarufu kwenye page yake ya Instagram wameweza kuguswa zaidi na kile ambacho kimeweza kumtokea Barnaba Classic, na amezidi kushukuru kwa kile ambacho kimeweza kumtokea kwenye life lake la muziki. Na Barnaba Classic of course ameonyesha namna gani ambavyo ameshukuru kugusa zaidi kwa kile ambacho kimezidi kuchukua nafasi kubwa kwenye maisha yake ya kimuziki. Na wakati wanaelezea, Mula Obo akiwa ni miongoni mwa vijana wake ambao wameweza kuishi pale kwenye studio yake zaidi ya miaka 11, akiwa na watreati, na ni miongoni mwa ngulo muziki wa hip hop wa kizazi kipya ambaye ameibuka right now kuonesha upingamizi kwenye kiwanda cha hip hop Tanzania. Sasa wakati ambao wanaweza kutoa maelezo, imeonyesha namna gani ambavyo Mula Obo alikuwa katika eneo la tukio na producer ambaye walikuwa anafanya muziki. So hawajaeleza zaidi chanzo cha moto, licha ya kwamba waliona tu moto from nowhere umewaka na vitu vingine kama hivyo kuanza kushika moto kwenye kuta mbalimbali za studio hizo. Lakini vile vile mke wa Barnaba Classic ameweza kuonesha namna gani ambavyo ameguswa zaidi kwa kutoa kilio kwa hali ya juu sana. Hayumsikilize hapa. Yaani kwenye kukua kaka hatujafanikiwa kukua chochote, kwa sababu pia sehemu ambayo chanzo cha moto ulipoanzia ni mlangoni, na studio ni pale unapojua hapa studio kwetu hamna mlango, ni studio mlango uko mmoja. Hatukuweza kufanya chochote. Zaidi nilichoweza kuokoa ilikuwa ni simu, ilikuwa naiona kwenye coach kule kipindi moto mkubwa. Simu yangu nilikuwa nahisi kama ni simu yangu, na hiyo pia nimeenda kuiokoa, nilijaribu kuingia kujitosa pale, lakini pia ilikuwa ni simu ya ndugu yangu. Kwa nikawa nimempatia, kumbe yangu alikuwa ameshika yeye kipindi mimi ananisaidia pale. Foto kwa mshtuko ndo alitoka na simu yangu. Kwa hivyo nakokuwa ni ndio yangu, kumbe ni ya kwake. Madhara yote kwa binadamu? Madhara kwa binadamu hajatokea, kwa sababu tatizo lilianza kutokea ikiwa sisi tuko ndani. Na ingekuwa sio zile vitambaa vile vya booth ambavyo vya studio, na maana tungeweza kuona mwanzo mapema moto. Lakini inaonekana ulianza muda mrefu, ulikuwa uwezi kureflect kwa sababu ya vile vitambaa, ulianza kuwaka kwa ndani. Kwa hiyo baadaye umeanza kuwa mkubwa, ndio kaanza kureflect kwa kama unaonekana. Mara mwisho nakufanyia interview tulikufanyia hapa ilikuwa kwenye hali ya usasa, vifaa vya kisasa, kwa vile vyote pia vimeteketea. Yaani kakangu kila kitu, hata project zetu hamna kitu chochote tena, kwa sababu hata kesho na mimi nilikuwa Yes, hiyo ni namna ambavyo Barnaba Classic ameweza kuelezea na kuguswa na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa kwenye maisha yake, na ameelezea pale IG kwamba ametumia renovation, kwa maana recovery, kufanya matengenezo mapya na kuboresha zaidi katika studio hizo ambazo zimeweza kuungua. Haikuwa wiki mbili au wiki, ametumia kufanya marekebisho, then ameweza kupata loss kubwa. Lakini cha kujifunza zaidi kwa Barnaba Classic, ameonyesha namna gani ambavyo wasanii of course time ambayo au mtu yoyote ukipata issue au shida kwenye maisha yako, usiishie tu kulalamika, bali mshukuru Mungu mweza yote ambaye ndo mtoaji na ndo mbariki. Sasa Barnaba ameonyesha nia hiyo, namna gani ambavyo ameonyesha kwamba unaweza ukapoteza, lakini ni mtihani na msalaba ambao Mungu anakupitisha, ila baadaye aje akupe kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya kila ambacho wewe unakiona. Sasa hiyo ni miongoni mwa story ambazo ni kubwa na zinazidi kupop kibongo kwenye upande wa Tanzania Entertainment. Yes, pole sana Barnaba, na Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu ambapo Mile Media TZ tunazidi kukubarisha kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na utazidi kuburudika kupata stories zetu kubwa. Ukibonyeza alama ya kengele kwa kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma ambapo story kubwa za kimataifa ndani na nje ya Tanzania
utazidi kupata vitu kama hivyo hapo. Bida.